wenzangu wote tulioshirikiana nao hapa uwanjani na pia wale waliotuletea matangazo kwa redio na televisheni. Na sasa kwa heshima kuu na unyenyekevu Mheshimiwa Rais, naomba nimwalike Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Dr. William Ruto aweze kukualika uweze kuhutubia taifa. Mheshimiwa Naibu wa Rais. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya Kenya, Your Excellency Margaret Kenyatta, our First Lady, Your Excellency Mama Ngina Kenyatta and the First Family members, the Speaker of the National Assembly and the Speaker of the Senate, Madam Chief Justice and President of the Supreme Court, Your Excellencies, Ambassadors and High Commissioners, Waheshimiwa mawaziri, makatibu, party leaders present here, the Honorable Raila Odinga and the Honorable Musalia Mudavadi, distinguished guests, ladies and gentlemen, hamjambo, Your Excellency. On behalf of many Kenyans who are seeing these magnificent grounds for the first time,